kila mtu wengine niaje. Uko sawa? Hapo inaweza beba watu watatu kama kuna corona. Kama corona imeisha inaweza beba watu watatu. Kwa saa hii ikifoldiwa irudi kwa bench moja na beba watu watatu. So it can be a seat and a bench. Yes. With the table. Naitwa Dennis Otieno. Dennis. Yes. Dennis. Yeah. It's the same thing? Yes. Oh. Yes, wacha nikuonyeshe venye na. Okay. Just simply like that. Yes. Do it several times. Yes, sir, kindly. Yes. Uh-huh. Yes. So, you can get it. Uh-huh. Hello, what are you doing? You can get it. You can get it. Yeah. Hello. I'm not going to try. Uh-huh. So, Iwe inabeba watu wa sita. Sasa ndio tulijaribu tukakaa chini wiki kama moja tukichora mpaka ikaingiana. Very good. Yes. So moja kama hii unauza pesa ngapi? Kama hii mwananchi wa kawaida tunauzia 22,000. 22,000. Yes. Mwananchi wa kawaida kama mimi. Yes, hasala. Sasa kama wewe hasala wetu tutakuuzia tu bei mzuri 50 peke yake. Na wale mabuda wale hatujawapata bado lakini tunawatafuta. Wakuja wale wasongo. Yeah. Hii ni mzuri sana. Hii sasa utachukua hapa kweli, si utaniwachia hii? Hii nakuachia. Nikulipe, sio? Yeah. Nani? Bas vile nitafanya. Niko na kiwanja hapa. Yes. Utaenda kunitengenezea ingine tatu? Ya, yeah, nita kutengenezea. Tano. 1,100, sio? One twenty. Wacha ni kufanyi na 150. Sasa mbona umeongeza bei kani? Ilikuwa tukundema 20? 22, lakini hiyo ni ya mwananchi wa kawaida, kama sisi. Na hasla? Yeah. Next week, yes. Let's go number ya William Jama. Atakupatia 100 saa hizi. Kileta hiyo ingine na kupatia 50 hiyo kote. Sawa. Asante. Pamoja. Asante.